Kwa jina naitwa Farida Mshamu Juma, naishi Mwananyamala Mchangani. Nimejisikia furaha sana, maana tulishindwa, hata hali ya maisha tuliyokuwa nayo huku bondeni ni ngumu sana. Changamoto ni nyingi sana za mafuriko. Yaani hatuna kitu chochote. Ukiangalia hali ya mafuriko yanatujia saa 7 za usiku, saa 4 za usiku. Napenda kuwashukuru Embrace Relief kwa msaada wao wa chakula. Wametuangalia sisi tunaoishi katika mazingira magumu. Chakula hiki kitatusaidia katika msimu wa Ramadhani. Maisha yetu tulikuwa tunapata tabu sana. Usichoke tena kutusaidia. Mungu awabariki sana.